Hamjambo nyote. Hamjambo tena. Mimi sina mengi ya kusema. Yangu tu niko kutoa shukrani zangu za wale ambao tumeandamana nao mwili wa Kristo wa kanisa hili kwa kutukaribisha tuweze salimisa na kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja. Asante sana kwa ukaribisho wenu na tunasema asante. Pili, nikushukuru kama wakaaji wa sehemu hii ya Chaka kwa sababu natembea hapa mara nyingi na kila wakati mnatukaribisha na moyo mwema na tunajisikia tukiwa nyumbani tukiwa kati yenu. Niseme asante kwa hiyo pia. Na niseme tutaendelea kusaidiana kwa mambo mbalimbali. Hii soko yenu mbaye soko kubwa, karibu soko kubwa, one of the biggest markets katika Kenya. Na ndio tunakuja kujenga upya, ndio wale ambao wanauza wasiwe wanajeshewa makorome na hado hela ya maene yaketiku asesenia is mwili ili bro kinya haribu tunaleta mpaka hapa. Barabara tutaendelea kujenga na tutaendelea kusaidiana kwa sababu lengo letu ni moja peke yake, kuendelea kuinua hali ya maisha ya wananchi wetu, kuendelea kuinua hali ya maendeleo katika taifa letu na kuendelea kuunganisha Wakenya. Mimi ningependa tu kuwaomba tuwe na huo moyo wa kupendana, wa kushirikiana, kwa sababu haya mapenzi na huo umoja ndio vitatusaidia kuhakikisha ya kwamba tumejenga taifa hili letu la Kenya, taifa ambalo litakuwa na amani, taifa ambalo linaweza kuwa na nafasi nyingi zaidi za kazi kwa vijana wetu, na taifa ambalo lina maendeleo. Na hiyo ndio lengo letu, na hiyo ndio barabara ambayo sisi tunafuatilia. Muendelee kuombea taifa hili letu la Kenya, muendelee kuombea viongozi wawe na umoja, muendelee kuombea taifa ambalo wa Kenya wameshikana, wameshirikiana na wanafanya kazi pamoja kama kitu kimoja. Tunajua ya kwamba tukiongozwa na yale yote ambayo tunafanya, tuongozwe na Mwenyezi Mungu, hakuna lolote ambalo hatuwezi kutimiza. Baba Parokia, asante kwa yale ambayo umesema na kwa maombi yako, na tunaendelea kukuwatakia mema mkiendelea na kazi zenu.